seated, and as you sit down, may you never go down. Even if you don't say amen, that is what will happen. Bwana atukuzwe sana. Nashukuru Mungu hata kwa mwaliko huu kutoka kwa mtumishi wa Mungu. He's a man of God that I honor and I respect. What he is doing here is great. You may not know what he is doing spiritual world, lakini kuna impact anafanya hapa. Bwana atukuzwe. Unajua ukiua ndovu huwezi meza yote. Unakata pole pole. So kuna ndovu huyu mtumishi wa Mungu ameangusha hii mji, lakini anaikata pole pole. Na itakuisha katika jina la Yesu. Let us appreciate this man of God in Jesus' name. Amen. Because of time, nataka niangalie Luka 8:10 kwanza. Tuangalie Luka mlango wa 8, sura yake ni hiyo ama mstari huo wa 10. This is what the Bible says. Just an introduction, kidogo tunione mahali tutafikia. And he said, that is Luke 8 verse 10. And he said, and to you it is given to know the mysteries of the kingdom of God, but to others in parables. Ya kwamba kwenu mumefunuliwa kujua siri za ufalme, lakini kwa wengine wanaelezewa kwa methali. So the kingdom of God operates in mysteries. Bwana atukuzwe sana. Ufalme wa Mungu unatendezwa kazi kupitia vitu tunaita mysteries ama siri, ambazo kwa wengi hazijajulikana, zimefichika. Lakini akasema kwa wengine huwa wanaelezewa kwa mifano. Mpanzi alienda kupanda mbegu. Palikuwa na wanawali 10, 5 werevu, wengine. Yani wale wa ulimwengu wanaelezewa kwa mifano. Lakini akasema kwa ninyi mitume ni siri. Kama kuwaosha miguu ni siri. Unanielewa? Kuwaosha miguu ni siri, lakini kwa wale wengine ni mifano. Mpanzi alienda kapanda mbegu. Zingine nyinyi mmefichuliwa kujua siri. Mnanielewa? Ninapowaambia sasa hatuna kodi ya kulipa, enda pale baharini, shika samaki ya kwanza, toa pesa. Hiyo ni siri. Unanielewa? So kuna mambo sisi kama watu ambao wameokoka, siri zimefichika. Na hapa hii congregation unaona hapa pastor, kuna mamilionea wamekaa hapa. Hapa kuna mamilionea. Ikiwa hii siri itafichuka, hapa kuna mamilionea wamekaa. Bwana atukuzwe sana. So it's a matter of just understanding siri hii ambayo Mungu anasema tunapaswa kuelewa ya ufalme inatendezwa kazi na siri ni gani. Are you understanding? Na kuna watu hata mji huu wanatendeza kazi na siri za ufalme, lakini hawawezi kukuambia. Ukauliza Bwana, nisaidie Bwana, siri ni nini? Anakuambia ni maombi tu, ni neema. Si neema. Kuna siri ya kuoga miguu. Kuna hebu acha niwaambie siri moja. Wakati Yesu anaenda kusulubiwa, Pilato amesema, sasa kama mumeamua asulubiwe, mimi nipe maji. Akaoga mikono, akasema mimi nimejiondoa kwa ghadhabu ya huyu mtu. Nao akasema asulubiwe. Are you understanding? Na hao watu wakasema laana yake iwe juu yetu na watoto wetu. Lakini Pilato akasema pana, mimi nipe maji nioge, nijiondoe kwa hiyo laana. So kuna siri ya maji. Na hiyo ndio watu hawezi kuambia. Unanielewa? There are so many secrets that people know but they cannot tell you. Anakuambia tu ni neema ya Mungu. Ni neema tu. Ni Mungu amenisaidia. Kumbe jamaa ana mambo anafanyaga iko kwa Biblia ambayo hawezi taka wewe ujue. Bwana atukuzwe. Nitaonyesha tu siri moja mbili hivi ambazo zitafungua mawazo yenu. Kuwa kwenu hapa, it's not accidental. Hapa is not accidental. You are actually in the inner gate of the city. Hapa ni inner gate. Hii ni gate kubwa sana. Na shetani atasababisha hii kanisa isiongezeke kwa sababu muko kwa gate. Muna control magari yanayoingia highway kwenda Nairobi. You are controlling vehicles here in the spirit. Bwana tukuzwe. Na mimi natangaza katika jina la Yesu, kila pepo inayotawala hii lango, by my presence here it shall bow down. Itafunga virago na ihame katika jina la Yesu.
chochote kinazuia wewe ubarikiwe na umekuja hapa, hicho kitu kitaondoka. Sema kila laana katika hii gate nimeivunja. Are you understanding? So kuna mambo katika ulimwengu wa rohoni. Kwa sababu reverend, kwa nini mtu kwa hii railway aweke butchery ifanikiwe, na wewe kwa hii railway kanisa ikose kufanikiwa? Have you ever asked yourself, kwa nini wajenge petrol station hapa ifanikiwe, na wewe hapa unafanya kazi ya Mungu ifanikiwe? Kuna power. Sema kuna power. Are you understanding? Kuna power ina. Kwa nini watu wanaita malori ya mahindi, malori ya ngano wanafanikiwa? Wewe unafanya kazi ya Mungu hapa, kwa nini siendelei? Ni kwa sababu hawa katika ulimwengu wao wana siri zao, na sisi kwa ufalme wetu kuna siri zetu. Are you understanding? Aya, tuangalie Wafalme wa Kwanza. Wafalme wa Kwanza, tuone siri mojawapo itakao tusaidia kupiga hatua ya kwenda katika ulimwengu wa miujiza. First Kings chapter 13. Ha, Wafalme wa Kwanza 13. Neno la Mungu linasema hivi: And behold, there came a man of God. Pakaja mtu wa Mungu. Unapoona hilo jina mtu wa Mungu, inamaanisha nabii wa Mungu. There came a man of God, out of Judah. Huyu ni mtu ametoka Judah na neno la Mungu. He is a prophet. And the Bible says, this is very interesting, by the word of the Lord and to Bethlehem. Amekuja hadi Bethlehem, na ametoka wapi? Judah. Alipofika kwenye hili kanisa ama jengo hili ambao kulikuwa na sherehe na ibada inaendelea. If you read on, by the word of the Lord and to Bethel, and Jeroboam stood by the altar to burn incense. Wakati huo Jeroboam anavukiza uvumba pale kwenye madhabahu. Sababu nyakati zile za zamani altar ilikuwa inajazwa kwanza na manukato, na maombi yetu ni kama manukato. Are you understanding? So ilibidi kwanza pajae manukato, na maombi inapoombwa inachanganywa na manukato ikiascend mbele za Mungu kulingana na revelation. Sasa huyu nabii alipokuja akasimama kwenye mlango. Haya, verse number 2 inasema, and he cried against the altar. Amen. Hey, hakuzungumzia waimbaji, hakumzungumzia Jeroboam, alizungumzia altar. Kwa sababu gani? Altar ina masikio. Sema altar ina masikio. Akasema altar, altar, altar. Kwa sababu gani? Altar has ears. So hawa watu naona wakijenga vitu hapa railway, kuna madhabahu inaongea katika maisha yao. Hiyo ndio madhabahu wanaenda, wanapeleka mbuzi, wanapeleka kondoo. Nataka ushike hii kabisa. Sasa mtu anapoenda kwa madhabahu yao, anapeleka 10,000 ili apewe nguvu ya kufanikiwa. Wewe ukija kwa madhabahu yako, unaweka 200. Uli ameweka 10,000, hautawezana na hiyo vita. Hiyo lazima uelewe. Are you understanding? Mtu anayetaka kukumaliza anaenda kwa mganga, kwa madhabahu anapeana 5,000. Nataka umalize ule jamaa. Si ameweka madhabahu yao. Wewe na wewe ukija kwa madhabahu yenu unaweka shilingi 100. Hauwezi hiyo vita. Kwa sababu gani? Vita sasa inakuwa ni vita ya altar versus altar. Prophet versus prophet. God versus their God. Na ndio unashindwa, mbona mtu ambaye haamini Mungu anafanikiwa? Mtu aamini Mungu anafanikiwa, analeta lori ya miguu 10, lori ya miguu 20, wewe unang'ang'ana kupanda tuktuk. Kama sawa, sema sawa. Menielewa? So these are some of the secrets. Huyu mtu amekuja amesema altar, altar, altar. Hear the word of the Lord. Kwa sababu gani? Madhabahu yanasikia. Hey, madhabahu yanasikia, na yanaposikia yatatenda kulingana na kile yameambiwa. Sasa mtu anaweza haribu maisha yako kupitia kwa altar fulani. Menielewa?
Because altar is a living entity. Isi tu mali pamedekoretiwa. This is a living entity. In the natural, wale tulienda shule, tulifundishwa na biology. Ya kwamba ulimwengu kuna vitu aina mbili. Ya kwanza inaitwa living things, na ya pili ni non-living things. Lakini katika ulimwengu wa roho, everything is living. Mungu akamwambia Musa, zungumzia mwamba utoe maji, kwa sababu mwamba una masikio. Yesu akanenea mti akasema, nimekulaani, hakuna mtu atakula matunda. Kila kitu kinasikia. So kama kila kitu kinasikia, nazungumzia hizi viti, nasema you are not here to be empty. Kila kiti itapata mtu. Nasema kila kiti itakaliwa katika jina la Yesu. Every seat will be occupied. Hatutaweka viti kule kando hazina watu zingi. Sema kila kiti kilicho mahali hapa utapata mtu. Are you understanding? Everything has ears. Are you understanding? Everything has ears. Now this altar has ears. Sasa huyu mtumishi wa Mungu akasema, altar, altar, hear the word of the Lord. Akaendelea kusema hivi, thus says the Lord, behold, a child shall be born unto the house of David, Josiah by name. Hey, ati madhabahu, sikia hii. Kuna mtoto atazaliwa jina lake Josiah, ambaye anatoka kwa mbare ya Daudi. Kijana. So madhabahu haya yanajua, nimeambiwa kuna kijana atazaliwa. So kukija msichana, madhabahu inakataa. Kwa sababu gani? Madhabahu imeelewa ni kijana ataitwa Josiah. Kwa hivyo mwingine akija anaitwa Nebukadnezar, inakataa. Inasema kulingana na vile niliambiwa. Sasa na mimi naongea na haya madhabahu, nasema kuna watu hapa wataendesha magari. Madhabahu inasikia. Hata usiposema amen, that is what will happen. Amen. I understand. Because altar registers. In a register. And the battles you see in the world today are battles of altars. Amen. Supremacy. Yes. Sasa haya madhabahu ya kibiashara hapa, mengine ni ya waganga, mengine ni ya wachawi, yanataka kusupersede altar ya Jehovah. I understand. Yule ambaye mnafanya naye biashara, unakuta yeye anafanikiwa, wewe ufanikiwi. Kuna kitu anafanya ambacho wewe hufanyi. That is very true. Even ministries. Why should another ministry grow, another one stops growing? It's because kuna kitu ambacho tumesoma, kwenu mumefichuliwa kujua mambo ya ufalme kupitia mysteries. So kuna siri fulani. Are you understanding? So unapoangalia mambo ya altar, altar yenyewe, it speaks volumes. Mosque is an altar. Yes. A mosque is an altar. A church is an altar. So sio tu jengo mnaona hapa. And the goodness is, you are actually at the gate of those who are entering here. Yes. You are the gate to know who is coming in, who is going out. Bwana tukuzwe sana. So altars are able to know, realize, record. And not only recording, they keep memories. Ina keep memory baka siku ile huyu mtoto atazaliwa. Haya, hebu tuangalie Joshua 22:34. Joshua 22. Oh, this 34. 22:34. This is very, very interesting. Inasema hivi. And the children of Reuben and the children of Gad called the altar Ed, for it shall be a witness. So madhabahu ni shahidi. The altar is called Ed because it shall be a witness. So haya madhabahu nimekanyaga leo ni shahidi ya kwamba wewe utajenga nyumba yako. Hii madhabahu ni shahidi ya kwamba you will not die prematurely. It is a witness. Umenielewa? It is a witness. Na hiyo ndiyo sasa sisi wengi hatuelewi. Ukisimama hapa kwa madhabahu unasema, ewe Jehovah, madhabahu haya ni shahidi ya kwamba sikufi maskini. Madhabahu ina register. Yeah. Are you understanding? Because an altar carries power, it has memory, it remembers. Yes.
watu ukoo wa Rubeni wakanena wakasema hapa mahali panaitwa Ed, pataitwa Ed kwa sababu gani? Madhabahu haya, for it shall be a witness between us and the Lord God. Madhabahu inakuwa ni shahidi. Why? It is not a dead organ, it is a living thing. Let me surprise you here, something extra. Hebu tuangalie Joshua 24:27. Joshua 24:27. Mami, kama unaweza kutusomea hiyo nitafurahi. That is Joshua. Hata Kiswahili ni nzuri. Joshua 24:27. Ah, sawa. Joshua akawaambia watu, tazama jiwe hili. Hebu weka koma hapo. Tuna jiwe hapa. Lete jiwe. Mtu akimbilie jiwe, hata kama ni hapo nje, lete jiwe kadogo tu, kajiwe. Hata kama ni kubwa, jiwe moja tu. Haya, sikia, soma tu tusikie hii maneno. Jiwe hili litakuwa shahidi juu yetu. Kwa maana imesikia maneno ya Bwana. Ni ili jiwe limesikia maneno ya Bwana aliyotuambia. Bas, itakuwa shahidi juu yenu. Thank you sir. Mkamkana Mungu wenu. Haya, sasa nataka tuione practically. Haya, tusome sasa. Yoshua akawaambia watu wote. Tazama, jiwe hili ambalo litakuwa shahidi juu yetu, litakuwa shahidi juu ya kanisa hili. Kwa maana imesikia maneno yote ya Bwana aliyotuambia. Imesikia maneno yote ninayozungumza hapa, ya kwamba utajenga nyumba yako. Amen. Utaendesha gari yako. Amen. Utainuliwa, watoto wako watafanikiwa. Amen. Hili jiwe limesikia. Amen. Are you understanding? Yes. Hili jiwe limesikia nini? Ya kwamba hivi viti vitajaa watu. Amen. Hili jiwe ni shahidi. Amen. Are you understanding? Aha, go ahead. Basi itakuwa shahidi juu yenu. Juu yenu. Msije mkamkana Mungu wenu. Msije mkamkana. So what is this? Element number one tumeona ni altar. Yeah. Element ya pili ni jiwe. Aha. Mawe yanasikia. Amen. Are you understanding? So unaposikia, mgeni wa heshima ataweka jiwe la msingi. Si jiwe ni kuzungumzia hiyo jiwe. Amen. Ati mgeni wa heshima ndiye atakayeweka jiwe la msingi. Kuna kitu anakuja kusema hapo. Are you understand? Yes. Na unaweza ingia mahali kwa jengo, unaweka biashara, unafilisika kwa sababu jiwe la msingi liliambiwa hapa watakaofanya biashara wasifanikiwe hapa, walipage tu rent. Bwana atukuzwe sana. Amen. The stone becomes a witness. Hebu tusome Genesis 31:44. Mwanzo 31:44. Nataka uone kitu cha kusisimua hapa. Genesis 31, tusome 44. Wakati huyu ni Jacob na Laban. Aha, sikia hii itakusaidia. Haya. Na tufanye agano. Haya, Laban na Jacob wakasema, na tufanye agano. Mimi na wewe. Liwe kwa ushahidi kati ya mimi na wewe. Yakobo akatua jiwe. Akalisimamisha kama nguzo. Yakobo akamwambia ndugu yake. Akamwambia hata ndugu zake. Kusanyeni mawe. Wakatua mawe. Wakayatua mawe. Wakafanya chungu. Wakafanya ni kama mlima. Aha. Nao wakala huko karibu na ile chungu. Baada ya kuweka hayo mawe, wakala katika mawe yale. Lakini Laban aliita Yegahasadutha. Aha. Akaita mahali pale Yegahasadutha. Aha. Lakini Yakobo akaita Galedi. Akasema hapana, hatutaita jina la Labani kwa sababu Labani tunajua mambo yake. Tutaita Galid. Aha. Labani akasema. Jiwe hili ni shahidi kati ya mimi na wewe. Nataka ushike hii kabisa. Aha.
jinsi watu wa zamani walitenda mambo. Na kuna makabila, kabila lenu, kuna mambo walifanya kupitia mawe pale kwa kijijienu. Akasema hapa hii jiwe ni shahidi. Watoto wetu wasisafiri ngambo, wakae hapa watusaidie. Unajaribu visa haupewi. Umenielewa? Kwa sababu kuna kifungo katika yale mawe ya kijijini. Look at that, continue. Ya kwamba mawe haya yatakuwa ni shahidi. Maandiko yanasema you can just begin the 44 there. I'm for 45, 46. Yakobo akamwambia ndugu zake, kusanyeni mawe, wakatua mawe. Wakayatua mawe. Wakafanya chungu. Wakayafanya. Nao wakala huko kwa karibu na ile chungu. Wamekula kwa hayo mawe around it. Na Laban aliita Yega Sabudha. Lakini Yakobo aliita Garedi. Yakobo akasema itaitwa Galid. Laban akasema chungu chungu hii, hili jiwe ama hii pila ni shahidi kati ya mimi na wewe hivi leo. It is a witness between you and me. Kwa hivyo litaitwa jina lake Garedi. Litaitwa Galedi. Go ahead. Na Misper. Maana alisema Mungu avivizie kati ya mimi na wewe. Ya kwamba Mungu atakuwa pia ni shahidi kati yangu na wewe. Wakati tusipoonana. Aya, sikia hii. Wewe Yakobo, wewe enda na wake zako, mimi Labani nirudi. Lakini hii itakuwa bado ni mashahidi tusipokuwa pamoja. Go ahead. Okay. Laban akamwambia Yakobo. Tazama chungu hili ama jiwe hili, utazame na nguzo niliyoitia kati ya mimi na wewe. Kati ya mimi na wewe. Chungu hili ni shahidi na nguzo hili iwe ni shahidi. Iwe ni shahidi. Kwa kuwa mimi sitapita chungu hili kuja kwako. Siwezi kuja mahali umeenda kuishi na watoto wangu. Na wale wewe utapita chungu hili na nguzo hili uje kwangu kwa madhara. We are so far from one another. Lakini huyu jiwe ni shahidi. Go ahead. Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Nahori, Mungu wa baba yao, hukumu kati yetu. Atahukumu kati yetu. Yakobo akaapa kwa ofu ya Isaka baba yake. Look at that. Achia hapo. Wana involve the element called a stone. So sio tu altar, mawe pia yanahusishwa katika kuweka covenant katika miji, katika vijiji, katika maeneo. Unakuta eneo fulani hakuna mtu anaweza fanikiwa kwa sababu jiwe lile linasha ni ushahidi ama ni shuhuda ya kwamba hapa watu hawafanikiwi. Somebody say my father my God. Kila laana iliyonenwa juu ya mawe itaniachilia. Umenielewa? Very very important, very very important. So unapoendelea utakuja kugundua, look at Numbers 20 verse 8. Hesabu 20 mstari wa 8. Hesabu 20 mstari wa 8. Very very interesting. Tua ile fimbo. Tua ile fimbo ukawakusanye makutano. Uwakusanye makutano ya Waisraeli wote. Wewe na Aroni ndugu yako. Ukawaambie. Mwamba mbele ya macho yao. Utauzungumzia mwamba ama uambie mwamba mbele ya macho yao. Utoe maji yake. Naye utawatokezea maji kwa mwamba. Look at that. Utazungumzia mwamba na huu mwamba utawatolea maji. So mwamba una masikio. Amen. Na mwamba wakati huo uliwakilisha Yesu. Amen. So speak to the rock and the rock will give you water. Amen. And that is what we don't know how to provoke the elements, easy elements ambazo tunaziona. Na kuna waganga na wachawi wanaelewa mambo ya miti, mambo ya mawe, mambo ya altar. Na mito, rivers, they know. Lakini sisi wa Kristo tumefungwa, hatuwezi elewa haya mambo. Sisi lengo letu ni kusema tunaenda binguni. Let me surprise you. Psalms 115 verse 16. Zaburi 115 mstari wa 16. 15 mstari wa 16.
16. I want you to hear this scripture. Ndio ujue mipaka yako na Mungu imefika wapi. Psalms 115 verse. Anasema hivi? Mbingu ni mbingu za Bwana. Ati mbingu ni mbingu za nani? Za Bwana. Mbingu ni za nani? Za Bwana Mungu. Ah, sijakusikia. Mbingu ni za nani? So wewe hauna shughuli na mbingu. Mbingu ni mbingu za nani? Za Bwana. Aha. Aliyesifanya mbingu na nchi. Ehe. Amewapa wanadamu. Aha. Sio wa, sio wafu wa msifio Bwana. Read that one, just verse 16 alone. Verse 16 inasema mbingu ni za Bwana. Mbingu ni za Bwana. Bali nchi amewapa wanadamu. Nchi amewapa nani? Wanadamu. So kuna jurisdiction yako na kuna jurisdiction ya Mungu. Yes. Mbingu ni mbingu za Mungu, lakini ardhi amewapa wanadamu. Amen. So mimi sina shughuli mbinguni. Ai? Yeah. Are you understanding? Yes. Mimi sina shughuli mbinguni. Kwa sababu Yesu si alisema nimeenda kuandalia mahali. Mahali hapo pakikwisha. So si mimi nitaenda. Maandiko ni rahisi namna hiyo. Yeah. Tena mimi husema Reverend. Yes. Bishop. Ikiwa ile nyumba alienda kuniandalia ikikamilika, nitamwambia kuna mtu anaitwa Lazaro anakaa kifuani mwa Ibrahimu, amkodishe. Baba sikuile utakaa. Sikuile nitakuwa na wakati wa kwenda nijue nyumba yangu ninawekewa rent. Amen. Ah, umenielewa? Yeah. Tunaambia Lazaro amekaa kifuani mwa Ibrahimu, yeye hana nyumba. So yangu ikikwisha mpatie. Hey, ukishashika hii hauna haraka ya kwenda mbinguni. Unaambia Mungu mbingu ni mbingu zako. Ardhi umewaachia wanadamu. So wanadamu ndio wana control ardhi, altars, mawe, anga, mbingu. Ah. Are you understanding? Yeah. If you are able to know that, ha, utafurahia wokovu. Amen. Utafurahia wokovu. Amen. Are you understanding? So usiwe na haraka ya kwenda mbinguni. Am I talking to someone? Amesema bingu amewapa wanadamu. Bingu ameadhi amewapa wanadamu. Bingu ni zake. Wacha Mungu akae kwake, weka hapa. Na akasema kwa sababu saa mko hapa duniani, kile mtafunga duniani kimefungwa binguni. Kile mnafungua hapa ninafungua binguni. Finish. So weka kwako, Mungu akae kwake. Wewe kazi yako ni kusema chochote kimekataa nifanikiwe. Wherever you are, scatter, achilia mali yangu. Yeyote, kila madhabahu hapa Nakuru imefunga biashara zangu. Wewe madhabahu, wherever uko wapi, north, east, west, south, fungua, achilia mali yangu. Amen. Ah? I understand. Hebu tusome Luka 21:15. Hii nataka ifungue hata wewe macho yako. 21:15, I believe. Tuone inasema nini. 15. Aha. Inasema nini? Kwa sababu mimi nitawapa kinywa. Sema nimepewa kinywa. Na hekima. Na hekima. Ambao watesi wenu wote hawatawatesa. Nimewapa nini? Kinywa. Tell your neighbor you have a mouth. So if you can't use your mouth, your adversaries will win. So the problem Bishop tuko nayo, the church is quiet. Yeah. Na hali Yesu anasema, I have given you a mouth. Yes. That your adversaries cannot resist. Amen. Hey. Lazi, kanisa is a living entity ya kunena. Uh-huh. I wake up in the morning and I say, I will never be a beggar. Amen. Finished. Yes. And I am dangerously blessed. Amen. I am dangerously blessed. I understand. Yeah. Nasimama pale asubu nasema, I cannot be a beggar. Amen. I will not be poor. Amen. Sababu gani? I have given you a mouth. Yes. Na kinywa kazi yake nini? Kunena. You shall say to this mountain. Yeah. Milima inasikia. Amen. I understand. Yes. Mwili wako unasikia. Fedha zinasikia. The first thing I did is to speak to the altar and say, altar, receive finances. Amen. Maintain finances. Amen.
Madhabahu yanasikia. Yeah. Are you understanding? Altar hears. Anytime ukija hapa ukiweka finances zako sema altar, mahali fedha zangu zimefungwa. Altar zifungue. Altar zifungue and you will see a breakthrough. Amen. Sure. Are you understanding? You will see a breakthrough. Kama ni sawa sema sawa. Sawa. I have given you a mouth. Mbona hakusema I have given you legs? No. Mouth. Mbona hakusema nimewapea masikio? Alijua your mouth is a weapon. Yeah. I have given you a mouth and wisdom that your enemies will not gainsay or resist. Amen. Bwana tukuzwe sana. Amen. I'll read one or two scriptures ili tumalizie. Kama ni sawa sema sawa. Sawa. Bwana tukuzwe. Hebu tusome Deuteronomy 4:26. Kumbukumbu la Torati 4:26. Kumbukumbu la Torati 4:26. Ah, very interesting. Inasema nini? Angalia vile Mungu inasema hivi. Nawashuhudia mbingu na inchi hivi leo. Nawashuhudisha ama nashuhudisha mbingu na inchi leo kwamba karibu mtaangamia kabisa juu ya inchi. Mtaangamia karibu na ama katika inchi. Muvivukao Yordani kuimiliki. But he says I call heaven and earth as a witness. Yeah. Look at how God operates. And I provoke heavens, yes. And I provoke the earth. Uh-huh. I call the heavens, the earth as a witness. Yeah. So haya ni mambo yamefichika. Nikisimama kwa haya madhabahu, kuna jiwe pale, niseme na ita bingu na inchi ishuhudie leo. Hii kanisa itapanuka. Amen. It is established. Amen. Are you understanding? Yes. You must know how to provoke, yeah, nature. Unasema hapana, nimekataa. Naita bingu na ardhi zishuhudie. Leo hii I will never be a beggar. Amen. I cannot be a beggar. Amen. Siwezi kufa nikiwa mchanga. Amen. You call heaven and earth as a witness. Amen. Let me read the last scripture. Maybe we'll continue next time. Deuteronomy 30:19. Aya, Kumbukumbu la Torati hiyo. 30:19. Sikia vile Mungu anasema. Maandiko yanasema hivi, nalishuhudia mbingu na inchi. Mbingu na inchi. Juu yenu hivi leo. Juu yenu hivi leo. Kuwa nimewa kukwea mbele yako. Look at that. Nimekuwekea mbele yako. Nimewawekea mbele yenu uzima na mauti. In other words, ninaita mbingu na inchi zishuhudie kwamba leo nimeweka mbele yenu kifo na uhai. Na baraka na laana. Listen, sasa bingu zinashuhudia. Kama unataka baraka unapata. Bingu na ardhi zinashuhudia. Kama unataka baraka ama laana, amesema leo hii ninavishuhudia bingu na ardhi mbele yenu na ninaweka mbele yenu kifo na mauti. Kifo na uhai. Bas. Chagua uzima, chagua uzima. Ili uwe hai. Look at that. Wewe na uzao. Uzao, uzao, generations. Yes. Lakini bingu na inchi zinashuhudia kile unachagua. Amen. Ukitoka kwako useme, ai, nasikia kama hii mwili, ai, mimi mgonjwa. Bingu na inchi zinashuhudia. Uh-huh. Amesema yeye ni mgonjwa. Yeah. Bingu na inchi zinashuhudia. Uh-huh. Unaposema, ai, leo sioni kama tapata kitu. Bingu na inchi zinashuhudia. That is the problem. There is a word, bishop. Yes, watu wanatumia Kenya. And I told our bishop will not use that because kuna constitution na lazima serikali ipokee kutoka deliverance ministries. Inasema deliverance muna retire na miaka ngapi? 65, compulsory, 70. Nikambia skofu, kweka hiyo jina retire. It's dangerous. Because anyone who says, I retire, your mind receives. Yeah. Inaweka kwa ubongo. Uh-huh. Ubongo inatuma kwa roho, inasema sasa tuna retire, anza kuzima maini, zima kidneys, zima tuna retire. Uh-huh. Unakuta mtu alikuwa na nguvu, aliposema ana retire anaanza kuwa mgonjwa. Yeah, sure. Why? Because the brain ime receive retirement signal. Uh-huh. Inaanza kuzima ubongo, ulikuwa unashika kijiko na unauliza kijiko iko wapi? Kwa sababu already mawazo imeanza kuzeeka, imeambiwa tuna retire. Inatuma signal kwa mifupa inasema we are retiring. Yeah.
mifupa ilikuwa inakukimbiza sasa inaanza hata kupanda hapa ni ngumu. Unaanza kupanda hivi. Kwa sababu mifupa imeambiwa tuna retire. Kwa sababu gani? Bingu na ardhi zinashuhudia. Are you understanding? Bingu na inchi zinashuhudia, zinasikia amesema ana retire. Na ukisha sema hivyo bingu nayo mahali kulikuwa milango inafunguka inaanza kufungwa. Wanasema huyu mtu ana retire, hahitaji gari. Hahitaji nini? Nguo mpya. Milango yako yote inafungwa. Sema I will not retire. Manielewa? Ndio Moi alisema hakuna kustaafu na akasema KANU itatawala miaka 100. Wengine wote wamekufa. Kina Kamotho, kina nani, kina Jenga, wote wamekwisha. Moi bado yuko. Na anasimama imara. Kwa sababu gani? Alisema KANU inatawala miaka 100. Wengine wote wale alisema hapa hakuna viongozi, wote walikwisha. Wote kwisha, kwisha, kwisha. Lakini alijua bingu na ardhi zimeshuhudia. Niko ngangari. Niko bado nitaishi. Na nione watoto wa watoto wa watoto wangu. Are you understand? Yes. Na hii Nakuru itashuhudia. This ministry will grow. I say this city will recognize this ministry. Katika jina la Yesu Kristo. Yeyote alilaani hii huduma, whether they are dead or alive, I break the curse. I break the curse. I break the curse. I break the curse. Unanielewa? Yes. You are at the gate here. Yeah. Na shetani angehakikisha hamuendelei, hamfanikiwi. Hapa mtakuwa mnapaka na mahali mnaenda, hiyo uwanja hata itakuwa ni ndogo. You will park all manner of vehicles in the name of Jesus. Na hakuna mazishi kwa hii kanisa. Hakuna mazishi. Nimekataa. Nimefunga kila kaburi iliyo na jina lako. You will not die. You will not die. You cannot die. You will live to declare the goodness of the Lord in the land of the living. Manielewa? Ni kusimama na kunena. Are you understanding? Kila wingu limefunika kanisa hili. Wingu la uchawi. Wingu lolote la waganga. I command it to catch fire. I command it to catch fire. Yeyote aliyeshika picha, handbills ya hii kanisa, akaweka kwa madhabahu ya waganga, I send fire. I send fire. I send lightning. In the name of Jesus. You will increase and multiply. Ardhi ishuhudie. Madhabahu haya yashuhudie. Let us stand up together. In the mighty name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Inua mikono yako, sema katika jina la Yesu. I can't hear you. Sema katika jina la Yesu. Kila laana ambayo imefunga huduma hii, sasa hivi, vunjika. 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 Sema kila milango iliyofungwa hapa Nakuru ninaifungua kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema yeyote alilaani maisha yangu kwa njia yoyote, siku ya leo naitisha baraka. Naitisha baraka. Naitisha baraka. Naitisha baraka. Natangaza bingu na inchi zitashuhudia. Bingu na inchi zinashuhudia. Sijalaaniwa na sitalaaniwa. In the name of Jesus Christ. Amen and amen. Pigia Bwana makofi ya sifa. I decree an open heaven in this house. I decree an open heaven. Open heaven. Open heaven. Open heaven. Above this altar. I decree blessings over the bishop of this ministry, over his wife, over the children. In the name of Jesus. Kila laana ya uchawi, I break it. I break it. I break it. I break it. In the name of Jesus. I call Nakuru. Businessmen and women, lawyers and bankers, appear here. Appear here. Appear here.
Hear the voice of God. Appear here. Appear here. Teachers and doctors, nurses, where are you? Appear here. Appear here. Appear here. In the name of Jesus. So shall it be. Amen and amen. Pigia bwana makofi ya sifa. Amen and amen. Before I hand over the microphone kwa mhubiri, chukua matoleo yako, weka tu hapa. What you feel I need to leave here before I leave. Ndiyo atunene baraka, tuende kazini. Just put your sacrifice. Na unene jambo moja kwa haya madhabahu. Usiondoke tu, sema kitu ambacho unataka madhabahu ya kufanyie. Just put a sacrifice there. In Jesus' might. Speak a word, sema haya madhabahu yafungue fedha zangu. Haya madhabahu yafungue familia yangu, biashara yangu. Speak a word, speak a word. Ambia haya madhabahu kitu moja ungependa yatende. Unataka madhabahu haya yatende jambo katika maisha yako. Altar, altar. Hear the word of the Lord. Release my finances. Release my blessing. Release my blessing. In Jesus' mighty name. Nimetangaza hizo baraka. Karibu mtumishi wa Mungu. Tumpigie Bwana makofi. Amen and amen. 1 minute before Reverend